Kingdom Revival Outreach ni huduma iliyojikita katika kuleta uamsho wa ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya maisha. Tumetumwa kuamsha watu kuishi katika uzima wa Mungu, yani Zoe. Kama Yohana 10:10 inavyosema, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hivyo tunaamini katika maisha ya ushindi, yani ya kifalme, dhidi ya dhambi, magonjwa, umasikini na kila uchafu wa dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo, ikiongozwa na watumishi wa Mungu Sefoni na Agnes Sospita. Kingdom Revival Outreach ni chombo cha uamsho mkubwa wa Roho Mtakatifu hapa duniani. Miongoni mwa utakayojifunza katika somo hili: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Sasa Mungu alichokifanya, alileta mioyo yetu karibu naye, akatuunganisha kwa kitu kimoja, ili tusimwabudu kwa midomo tu. Kwa Mungu akahamisha ibada kutoka kuwa ya mwilini, kutoka kuwa Yerusalemu, kutoka kuwa kwenye milima, akaileta rohoni, ya kwamba ianze rohoni. Karibu. Uimbaji ni moja kati ya tawi la ibada, au uimbaji ni moja kati ya branches, yani ya contents zilizoko kwenye ibada au viungo vya ibada. Kwa hiyo tunaposema uimbaji, hatumaanishi ibada kwa ujumla, tunamaanisha tu kasehemu tu katika ibada. Ukisoma vizuri Biblia utakuta ibada ni kitu kipana sana, na ibada inajumuisha vitu vingi. Tunaposema ibada, ndani yake kuna vitu kama 6 hivi. Tunaposema ibada, maombi ni ibada. Maombi ni ibada. Neno la Mungu ni ibada, kwa maana kusikiza neno au kukaa. Kwa mfano, ukiona Musa alikaa pale alikaa mlimani siku 80, alikaa 40 za kwanza, akarudi zingine, alikuwa kwenye ibada na Mungu. Lakini Biblia inasema uso wa Musa uling'aa kwa sababu Mungu alisema naye. Kwa hiyo kwenye ibada ya neno. Lakini Biblia inaongea hivyo pia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 ukisoma yote ina hasa 18 pale inaongea kwamba na sisi katika huo mfumo wa kung'aa kupitia huduma ya neno. Lakini kuna ibada, kitu kingine kwenye ibada ni utoaji. Tunaona Biblia inasema walipokuwa wakienda kumwabudu Mungu, lakini ukiangalia ibada yao ilikuwa nini? Utoaji. Tunaona Abili na Kaini, mpaka wakina Ibrahim na wote mpaka leo kwenye Agano Jipya. Lakini pia kuna ibada ya meditation, kutafakari. Kusoma kitabu cha Danieli utaona alikuwa kwenye ibada ya kutafakari. Ukisoma mtumishi wa Mungu Yakobo alikuwa kwenye kutafakari pia. Umeona? Kwa hiyo kutafakari pia ni ibada. Ni ibada. Umeona? Lakini pia kuna ibada ya kama hii sasa utoaji, kwa maana ya kwamba uimbaji uimbaji ni utoaji pia, unajua. Kwa hiyo ibada hii ya uimbaji pia tunaiona inakuwepo au ipo. Umeona? Kwa hivyo tunaona sasa, kwa sababu tunaongelea uimbaji, naomba sasa tuingie moja kwa moja kwenye uimbaji. Na tunapoangalia uimbaji, tutaangalia uimbaji kutoka kwenye mtazamo wa ibada kwa ujumla. Tusome andiko letu la kitabu cha Yohana sura ya 4, na andiko letu maarufu mstari wa 24. Ni andiko maarufu sana, 4:24. Biblia inasema hapa, ni Yesu wakati anaongea na yule mama Msamaria. Kumbuka Samaria walikuwa wachangamani na Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea kutoka kwenye realms kubwa hapa. Mungu ni roho. Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao mabuduo yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ukitaka uelewe ile andiko vizuri, soma sura nzima au soma mistari michache nyuma hapa. Kwa mfano, tukisoma kuanzia mstari wa 19,
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Angalia vizuri, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Umeona? Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, yani maana yake niamini kinachokwambia sasa. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu kijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa tunaongea uimbaji wa roho, matokeo ya uimbaji wa roho. Na nimekwambia uimbaji ni sehemu moja tu ya ibada. Ninavyosema ibada simaanishi uimbaji, ila uimbaji unaweza kuwa sehemu ya ibada. Narudia tena, ninavyosema neno ibada simaanishi uimbaji. Ibada inaweza ikawa ni maombi, ibada inaweza ikawa ni utoaji, ibada inaweza ikawa ni meza ya Bwana. Kuna ibada ya meza ya Bwana imeongozewa kwenye Agano Jipya. Ibada inaweza ikawa ni neno, kutafakari neno na hivi. Na uimbaji ni sehemu ya ibada au kasehemu kadogo katika ibada. Kwa hiyo nitaongelea uimbaji kutokea kwenye concept ya ibada. Sasa kwa sababu anasema waabudu halisi wapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kama uimbaji ni moja kati ya ibada, sasa hapo ndo tunakutana na neno uimbaji wa roho. Sasa kabla tujaangalia faida ya kuimba katika roho, nataka tudefine katika roho maana yake ni nini. Kuimba katika roho au tuseme tu katika roho, ndo nataka nikiangazie hicho kitu kwa dakika hizi chache. Sasa ukiangalia hapa Yesu kimazingira, contextually, kimazingira, Yesu alikuwa anaongea kuhusu ibada. Hapo kwanza mstari wa 20 hapa. Huku juu alikuwa anaongea mambo mengine. Sasa Yesu akamwambia yule mama ya kwamba, yule mama kwanza aliibua hoja, akasema wewe kama ni kama nabii, afu akasema baba zetu waliabudu katika mlima, na nyinyi mnasema Mungu anapatikana Yerusalemu. Unajua unaposikia hekalu la Yerusalemu, unaposikia Yerusalemu au kasikia hekalu, ni kitu kikubwa sana kwa Wayahudi. Ni kwa sababu Mungu alipachagua Yerusalemu kushuka, yaani ni kama lango la mbinguni liko Yerusalemu pale kwenye hekalu. Ndio maana mpaka leo wanagombaniana Wayahudi na Waislamu. Sasa hiyo ni kitu kingine, hatuwezi kuingia humo ndani. Sasa ninachotaka nikwambie ni kwamba Mungu alipachagua pale. Ukiangalia toka hekalu la Sulemani na mpaka hekalu la Herodi na vitu vingine. Kwa maana yake ni kwamba Mungu alipachagua Yerusalemu kushuka. Ndio maana Yesu akasema hapa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa maana yake Mungu alichagua taifa la Israeli kama lango la kupita kuja duniani, kugusa dunia. Kwa ndio maana yule Msamaria akasema, nyie si waga mnajiona mko juu sana, nyie mnajiona ni matawi kwa sababu mnasema Mungu anapatikana Yerusalemu, yani hakuna mahali pengine utamwabudu Mungu. Ndio maana yule towashi alikuwa anatoka Afrika. Unakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume, yule towashi aliponao na Filipo. Towashi maana yake yule alikuwa ametoka Ethiopia. Watu walikuwa wanatoka ili ukutane na Mungu, lazima uende Yerusalemu. Kwa wale matajiri walikuwa wanaenda kule. Kwa pale ilikuwa ni mahali muhimu sana katika dunia. Yaani ni mahali ambapo ni kama unaweza kusema Edeni ilikuwa pale. Yaani kwa maana mfano huo tu. Unataka kukutana na Mungu, nenda kwenye hekalu. Kwa ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini pia na yule Msamaria akasema baba zetu waliabudu katika mlima huu. Kulikuwa kuna mlima pale wanaabudu. Maana yake wanaweka madhabahu kule, wanatoa sadaka, basi na wanaamini Mungu anaonekana. Sasa ilikuwa ni kitu kikubwa. Angalia sasa Yesu anavyohamisha ile context. Yesu anavyohamisha, anasema saa ipo na sasa imekuja ambao waabudu halisi wapaswa waabudu Baba katika roho na kweli. Sasa Yesu alihamisha location ya ibada. Akasema hivi, mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Hiyo saa aliyokuwa anaongelea Yesu ni kitu pia muhimu sana cha kuelewa. Saa aliyokuwa anaongelea Yesu ni kwenye kufa na kufufuka kwake, hasa kwenye kufufuka.
Sababu kwenye kufufuka kwa Yesu kulileta New Testament, kulileta msimu mpya au ilileta nyakati mpya. Nyakati mpya. Mpya, ninavyosema mpya maana yake hazikuwahi kuwepo. Ndio maana hata kila aliyeokoka anaitwa kiumbe kipya. Sasa kwa Yesu kufa na kufufuka, kwa kufa kwake kuliabolishi dhambi. Dhambi iliuawa, dhambi ilihukumiwa ndani ya Kristo. Kusoma Warumi 8:3. Dhambi ilihukumiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo dhambi ikaishia pale msalabani. Na alivyofufuka Yesu, Warumi 6 inasema alifufuka na uzima mpya. Na wote wanaomwamini Kristo wanaingia katika huo uzima. Sasa ni hivi, Adamu alipokosea alikatika kutoka uzima wa Mungu. He was cut off. Alikufa. Ni kama tawi ulitoa kwenye mti, litaonekana limekufa, likijitegemea lenyewe litanyauka, kwa sababu uzima unatoka kwenye mti. Sasa Adamu alipokosea akafa. Ndio maana kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa makosa na dhambi mlizozifanya, kwa kumfuata mkuu wa uweza wa anga, kwa kufuata kawaida ya dunia hii. Maanake ni kwamba kila ambaye hajaokoka amekatika, hayupo katika Mungu. Ni kama ukichukulia mfano wa tawi na mti, hayupo katika mti, amekufa. Lile tawi limenyauka, halijui kinachoendelea kwenye mti. Kwa hili tawi linaweza likafanya mambo yake kivyake, likijua kwamba linamridhisha shina, lakini kumbe hakuna mawasiliano yote. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo watu wakaanza kufanya ibada kwa kubahatisha, wengine milimani, wengine wapi, wengine wanaabudu mti, wengine wanaabudu wanyama, wengine wanaabudu jua, mwezi. Ni katika kujitafuta kurudi katika lile shina. Kwa hiyo ilibidi Mungu amtume Yesu Kristo akaja, akafa ili arudishe ile naita reconciliation, kuunganisha vitu viwili vilivyokuwa separate kuwa kimoja, kuunganisha vitu ambavyo vilikuwa ni maadui. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2, soma mstari wa 14, 15 na kushuka chini. Inasema sisi tulikuwa maadui na Mungu. Tulikuwa maadui. Maana yake tulikuwa tumekufa. Ukisoma kuanzia mstari wa 1 hapo kwenye Efeso 2. Kwa maana yake ni kwamba Yesu alivyokuja, naongelea hili jambo la saa, aliposema ile saa inakuja. Kwa hiyo Yesu alivyofufuka, tayari hiyo saa ndio ikawa imefika, ambayo anawaunganisha watu wale wawili kuwa mmoja. Ukisoma Korinto wa 2 sura ya 5 mstari wa 21, 19 pale anasema, mstari wa 19 anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa. Kwa maana yake Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Kwa sasa hivi mtu anapokuwa ameokoka, tayari ameingia kwenye ile saa, ameunganika na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Lakini huyo aliyekuwa amekatika kaanza kuishi mwilini. Huyo mwanadamu alivyokatika na uzima wa Mungu kwenye bustani ya Eden, mwanadamu akahesabika ni mwili, sio roho tena, akahesabika ni wa mwilini. Ndio maana tunakutana na kitu kinaitwa matendo ya mwili. Kusoma Biblia, Agano Jipya limeeleza vizuri. Galatia sura ya 5 kwanza mstari wa 16 na kushuka chini, na maeneo mengi, Wakolosai sura ya 3 na maeneo mengine mengi. Kwa mtu akaishi katika mwili, akawa senseless, akawa hana hisia. Ni kama mtu aliyekufa leo hii, maiti, uishike maiti, uiambie maiti fanye hivi, maiti haitakuelewa. Maiti haiwezi kukusikia. Hata ukiambia maiti, ukiita hata kwa jina lake yule mtu aliyefariki, ukamwambia leo Ijumaa bwana tuna issue fulani, au kesho Jumamosi tuna issue fulani, maiti haitakuelewa. Kwa sababu gani? Imekufa. Na mtu hivyo hivyo katika roho alikuwa amekufa, kwa mtu akawa wa mwilini. Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 14, Paulo anasema hivi, sheria ni nzuri, sheria ni ya rohoni, lakini mimi nilikuwa mtu wa mwilini, nimeuzwa katika dhambi. Maana yake ni hivi, sheria ni ya rohoni, iko juu sana. Imetokana na Mungu, sheria ni ya Mungu, lakini mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa kwenye dhambi, nimeuzwa mwilini. Kwa lazima uelewe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema saa inakuja hamtamwabudu Baba katika mlima huu au kule Yerusalemu, afu akasema mtamwabudu katika roho na kweli, maana yake alikuwa anamaanisha location ya ibada inahama sasa. Location ya ibada au mahali pa kufanyia Mungu ibada panahama kutoka mwilini, sababu ilibidi Mungu ashuka kwenye viwango vya mwili vya watu. Mungu aliposhuka kwenye hekalu, alishuka katika viwango vya mwili.
Yani aliacha vile kuwa Mungu akashuka. Ndio maana akawaambia tengenezeni sanduku la agano. Alitengeneza mfano tu wa sanduku, mfano tu wa mbinguni palivyo. Patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu ni mbinguni. Kwa alivyoambia watengeneze kwenye hema na nini, ni mfano tu, ili Mungu anapoangalia duniani aone kama yuko mbinguni basi, at least, ili watu wanavyomwabudu kuwe na ile reflection, kuwe na ile kuakisi mbingu. Lakini in fact Mungu alikuwa anahitaji kitu kikubwa zaidi. Alikuwa anahitaji moyo wa mtu, sababu mtu alikuwa ameuzwa dhambini, ameuzwa kwenye mwili. Sasa ile saa maana yake nini? Saa maana yake ni Mungu kuunganika na mwanadamu. Sasa ndio hiyo saa, na hiyo saa tayari ilishafika kwa Yesu kufufuka. Kwa unapokuwa umeokoka, unaunganishwa na Mungu kwa kitu kimoja. Hivyo nasema wale wawili waliokuwa maadui akawaweka kuwa kitu kimoja. Ukisoma Warumi sura ya 5 anasema, maana tukisha kuhesabiwa haki kwa imani, muwe na amani na Mungu. Maana yake we are in peace. Peace maana yake oneness. Amani maana yake ni kuwa kitu kimoja au kuwa kiungo kimoja na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa kumbuka, Mungu alikuwa roho, afu sisi ni mwili. Japokuwa mtu ni roho, anaishi, ana nafsi, anaishi kwenye mwili, lakini tunapoongea ule muktadha wa kuokoka na kutokuokoka, mtu anaonekana amekatika kutoka rohoni, kutoka kwa Mungu. Kwa sasa unapokuwa umeokoka, Biblia inasema wewe na Mungu ni roho moja naye. Sasa Yesu akawa anamaanisha hapa kwamba sasa hiyo saa inakuja ambao waabudu halisi hawataabudu Mungu katika location za mwilini, bali location itaama, mazingira ya kuabudu yatahamia rohoni, kwa sababu huyo mtu ataunganika na Mungu aliye roho. Na wewe sasa, Biblia inasema hivi, aliyeungwa na Bwana yu roho moja naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:17. Kwa hiyo wewe na Mungu ni roho moja naye. Hiyo ndio saa. Sasa saa hiyo, alafu sasa huko ndio kunahamisha, tayari kumekuhamisha kutoka kuwa mtu wa mwilini kuwa mtu wa rohoni. Kwa sasa Biblia inasema hivi, ikiwa roho wa Mungu anaishi ndani yenu, ninyi hamko mwilini, ninyi mko rohoni. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 kushuka chini, anasema ikiwa roho wa Mungu iko ndani yenu, ninyi hamko mwilini bali mko rohoni. Maana yake ni nini sasa? Ukishakuwa umeokoka tayari, wewe uko rohoni, Biblia inasema. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tayari nyumba yako ya ibada au sehemu yako ya ibada imehamishwa sasa, imekuwa katika Mungu, in the spirit. Yani Biblia sasa inasema waabudu halisi wapaswa wataabudu katika roho na kweli. Kumbuka naongelea ibada. Ibada ni kitu kikubwa. Uimbaji ni sehemu ya ibada. Hapa tunaongelea topiki yetu inayosema kwamba faida za kuimba katika roho. Sijaanza hata kufundisha hizo faida, nafafanua tu katika roho maana yake nini. Kwa anaweza kuimba katika roho ni mtu aliyeokoka. Ambaye hajaokoka hawezi kuimba katika roho, kwa sababu amekufa, ni kama maiti. Ni mpaka awe mzima, afufuliwe katika Kristo. Kwa ndani ya Kristo tunakuwa tumefufuliwa, tumeunganishwa na Mungu kwa kitu kimoja. Maana yake tumeingia katika mazingira ya roho. Mara ya kwanza tulikuwa tumekufa. Efeso 2 nimesema sura ya 2 mstari wa 1 ya kwamba nanyi mlikuwa wafu. Kwa sasa tunakuwa tumerudishwa, sasa tumefufuliwa. Kwa Biblia inasema hivi, hamtamwabudu Mungu huku wala kule, bali katika roho. Maana yake sasa katika roho inamaanisha vitu viwili. Jambo la kwanza inamaanisha katika mazingira ya Mungu. Katika roho maana yake aliyatoa mazingira, akasema hamtaabudu katika mazingira ya kawaida, bali mtaabudu katika mazingira ya Mungu, katika roho, in the spirit, sababu tumerudishwa katika ile mazingira ya roho sasa kwa kuzaliwa mara ya pili. Lakini pia katika roho inamaanisha katika mfumo wa kiungu au katika itifaki au katika protocol ya Mungu. Kwanza katika mazingira ya Mungu ambao Mungu ni roho mwenyewe. Pili katika protokali au katika mfumo wa kiungu. Huko ndiko kuabudu katika roho. Sasa nimefafanua kwa dakika hizo chache nini maana ya katika roho. Hapo hatujaangalia katika kweli, tumeangalia katika roho na kweli Yesu alisema, lakini mimi nimeangazia tu katika roho. Kwa sasa uimbaji, kuimba katika roho, tunaangazia faida za uimbaji katika roho.
faida za kuimba katika roho. Sasa nimefafanua katika roho maana yake nini. Sasa katika kuimba katika roho maana yake nini? Kuimba katika roho maana yake ya kwanza ni kwamba ni kuimba katika mazingira ya Mungu, kuimba katika realm, katika dimension, katika ulimwengu wa Mungu, sababu tulihamishwa kutoka kwenye kuabudu, kutoka kwenye ulimwengu wa kawaida kwenda kwenye ulimwengu wa Mungu. Na ngoja nikusomea andiko moja hapa nikuonyeshe kitu. Andiko moja kwenye kitabu cha Marko sura ya 7. Kitabu cha Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 mstari wa 6. Marko 7:6. Yesu huyo anaongea. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa. Ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Sasa Mungu alichokifanya, alileta mioyo yetu karibu naye, akatuunganisha kwa kitu kimoja, ili tusimwabudu kwa midomo tu. Kwa Mungu akahamisha ibada kutoka kuwa ya mwilini, kutoka kuwa Yerusalemu, kutoka kuwa kwenye milima, kutoka kuwa sehemu fulani, akaileta rohoni, ya kwamba ianze rohoni, kwa sababu mwili kama unatenda tofauti na roho, huo ni unafiki. Kwa hiyo ilibidi Mungu alete. Kwa hiyo kuimba katika roho nini? Ni kuimba katika mazingira ya Mungu kwanza, na tunaingizwa kwenye mazingira ya Mungu kwa kuokoka. Biblia inasema kila aliye ndani ya Kristo amekuwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa ndani ya Kristo ndio katika Mungu. Alafu namba 2 ni kuimba katika itifaki ya Mungu, au katika protocol, au katika namna ya Mungu, au namna ya kiungu, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ana taratibu zake. Huko ndio kuimba katika roho. Kuimba katika roho ni kuimba katika mazingira ya Mungu, in his environment. Na hiyo tunachangia katika mazingira baada ya kuokoka. Lakini cha pili ni kuimba katika mfumo, au katika utaratibu, au katika namna ya kiungu, sio namna ya kiwanadamu. Ndio maana Yesu akasema hapo, waniabudu kwa midomo yao. Maana yake wananiabudu kwa namna ya kiwanadamu, lakini mioyo iko mbali. Lakini sasa Mungu alitaka mioyo na kile kinachofanyika kwenye mwili kiwe kitu kimoja, kiwe synchronized. Haleluya. Asante Bwana. Kwa hiyo sasa, moja kati ya itifaki ya kuimba katika roho, au ya kukufanya uwe unahesabika unaimba katika roho, sababu nimesema uimbaji ni moja tu kati ya vipengele vingi vya ibada. Maombi ni ibada, utoaji ni ibada, meza ya Bwana ni ibada, neno la Mungu ni ibada, tafakari ni ibada. Maombi ni kakipengele tu kamoja. Sasa tunaangalia kuimba katika roho. Kwa sasa moja kati ya itifaki, sababu kuimba katika roho ni kuimba katika itifaki ya Mungu, au kuimba katika mfumo wa kiungu, au kuimba katika mazingira ya kimungu. Moja kati ya itifaki ambayo itatusababisha, au ambayo inatuwezesha tuonekane tunaimba katika roho, ni kuwa watu wa kukaa na Mungu, au kuwa watu wa sacrifice, yani kujiweka wakfu kwa Mungu, kuitoa miili yetu kwa ajili ya Bwana. Na katika eneo mojawapo la kujitoa miili ni katika maombi, au katika namna ya kutulia na kumsikiza Mungu. Nataka tuangalie mfano mmoja. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Hapa ni mtumishi wa Mungu Samueli, nabii, alimtabiria Sauli kabla hajawa mfalme. Punda wa baba yake walipotea na nini, ikatokea tumishe fulani hapo, mpaka wakajikuta wameenda kwa nabii. Utasoma vizuri hiyo Samueli wa kwanza sura ya 10 yote. Walipojikuta kwa nabii Samueli akawaambia Mungu ana jambo kubwa zaidi ya hilo la kupotea kwa huyo punda, lakini Mungu anataka akuwekee mafuta pia uwe mfalme. Sasa Samueli akamwambia hivi, utaenda huko mbele, wakati kabla hujampata punda na nini, utakutana na kundi la manabii. Sasa hao manabii wanaotajwa ni waimbaji. Nataka nikuonesha hao waimbaji walikuwa ni watu wanaoimba katika roho. Walisababisha uwepo, walikuwa wanatembea na uwepo wa Mungu, walikuwa wanatembea na nguvu za Mungu. Sasa hapo naingia na kwenye pointi ya pili, kwamba matokeo ya uimbaji katika roho, au faida.
Faida ni kwamba unaileta mbingu duniani. Faida ya kuimba katika roho ni kwamba unaileta mbingu duniani, nasababisha ule uhalisia wa Mungu uwepo duniani. Hiyo ndio faida mojawapo kubwa, na faida nyingine nyingi. Sasa mbingu ikisha kuwepo duniani, maana yake kuna uzima, kuna uponyaji. Yaani faida ya kuimba katika roho ni kusababisha ufalme wa Mungu uwepo duniani, na ufalme wa Mungu unapokuwepo duniani, wagonjwa wanapona, wafu wanafufuka, viwete wanatembea, amani inapatikana. Maana Biblia inasema ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza 10:5. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu. Nabii Samueli anamwambia Sauli, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu. Umeona? Utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hao ndio matokeo ya uimbaji katika roho. Hawa jamaa, Biblia inasema hivi, hawa manabii walikuwa ni waimbaji. Kuna aina mbili za manabii kwenye Biblia. Nabii wale wa kawaida kama tunavyojua Elisha, Elia, nini, wanatabiri tu kawaida hivi Bwana anasema, au Samueli mwenyewe. Alafu kuna manabii waimbaji, walihesabika kama manabii, hapo wanatabiri kupitia vyombo vya muziki. Sasa Biblia inasema hivi, Samueli akamwambia huyu Sauli, ukienda utakutana nao kundi la manabii wakitoka mahali pa juu. Mahali pa juu ni mahali pa ibada, kwa sababu nasema hivi, kuimba katika roho ni kuimba katika itifaki ya Mungu. Sasa mahali pa juu, itifaki mojawapo ya kuimba itifaki ya mahali pa juu ni kwamba, au protoko hiyo ni kwamba unakaa na Mungu. Hawa manabii, hawa waimbaji walikuwa wametoka mahala pa juu. Mahali pa juu ni mahali pa ibada, mahali pa kufellowship, mahali pa kumtafakari Mungu, mahali pa kutoa sadaka, mahali pa kujidhabihu, mahali pa maombi. Sasa hapa Biblia inaonyesha kwamba Sauli atakutana na hao manabii, watakuwa wametoka mahali pa juu. Maana yake wametoka kuomba, wametoka kutoa sadaka, wametoka kumtafakari Bwana, wametoka kufellowship, kuwa na ushirika na Mungu, kwa sababu Mungu anapatikana katika roho, na moja kati ya eneo linalosababisha Mungu ajidhihirishe ni maombi, neno na vitu kama hivyo, sadaka. Kwa sasa ili uimbe katika roho, lazima uwe na ile nidhamu, ile itifaki au nidhamu ya kutembea kama Mungu anavyotaka, ya kwamba uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kukaa kwenye neno na kutafakari, uwe ni mtu wa kufellowship na Mungu, sababu Mungu ni roho. Fellowship inakusababisha utoke kwenye level ya mwili na kuwa katika level ya roho, na huku ndio tunasema ni itifaki ya kuimba katika roho, kwa sababu utakapokuwa ukifanya hayo matendo, ndio tunaita mahali pa juu, utasababisha utakapokuja kuimba huku chini kwa watu sasa, au watu watabadilishwa kuwa kama mbingu inavyotaka. Ndio maana hapa anasemaje mtumishi wa Mungu Samueli, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Maana yake utatabiri pamoja nao, maana yake ile roho ya Mungu itakujilia. Maana yake hii roho ya Mungu itakuwa wapi? Hao waliotoka mahali pa juu, hao manabii ndio wamekuja na hiyo roho ya Mungu, na ndio itakuwa sababisha roho ya Mungu iingie kwa Sauli na imbadilishe kuwa kama mbingu inavyotaka. Kwa matokeo au faida ya kuimba katika roho ni kwamba ufalme wa Mungu au mapenzi ya Mungu au mbingu itakuwa halisi hapa duniani. Kwa mfano, Sauli alibadilishwa kuwa kama Mungu anavyotaka kupitia hao manabii ambao ni waimbaji na wanamuziki. Biblia inasema kabisa hao manabii watakuwa wanapiga vinanda na tari. Kwa maana yake ni kwamba hao manabii waliwezaje kuaffect mbingu duniani? Waliweza kuaffect mbingu duniani na kusababisha Sauli atabiri. Sauli alikuwa hajawahi kuwa nabii, lakini alivaliwa na roho ya kutabiri na akabadilishwa. Huo uwezo ulitokana na nini? Ulitokana na hao watu kuimba katika roho. Kuimbaje katika roho? Kuimba katika roho kwa maana ya kufuata itifaki ya Mungu. Itifaki ya Mungu ya aje? Ya kujidhabihu, ya kukaa naye. Kwa kuimba katika roho kwa maana nyingine ni kujidhabihu, au kuimba katika roho kunawezeshwa na kujidhabihu, kukaa na Mungu, kufellowship. Huku mahali pa juu panapoongelewa ni mahali pa kutoa sadaka, ni mahali pa kujikana, ni mahali ambapo walikuwa wanatoka kumtolea Mungu sadaka, kuomba. Kwa lazima uwe muombaji, lazima uwe mtu wa sadaka, lazima uwe mtu wa maisha matakatifu.
ili uweze kuaffect watu wengine. Na katika utakatifu huo ndio unahesabika kuimba katika roho. Maana yake Mungu ni roho. Kwa kuimba katika roho sio kuimba katika mifumo ya mwilini, sio kunengua tu, sio kucheza na kurukaruka, no. Kama ni kucheza na kuruka na kufanyaje, lazima vianzie rohoni, viwe connected na ufalme wa Mungu, viwe connected na kile Mungu anachokitaka. Mbali na hapo, Yesu anaita ni unafiki. Na sasa hivi kuna unafiki mwingi umejaa makanisani, umejaa, na hasa kwa sisi vijana. Yaani mtu anajua maisha yake kabisa. Biblia inasema hivi, msifuni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Na anasema kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Wanyoofu wa moyo, maana yake hivi mioyo yao iliyomwelekea Mungu, mioyo iliyopondeka. Watu wengi nakuta wametoka kufanya uzinzi usiku, wanakuja asubuhi kuimba. No, huko sio kuimba katika roho, huko ni kuimba katika mwili. Singing according to the flesh. Unaimba kusisimua watu, kwa sababu hapo roho yako inakuwa iko mbali na Mungu. Umeona, kuna watu wanatoka kudanganya, maisha yao ni mabovu, wanakaa kwenye masimu, wanaangalia mapornography, wanafanya hivi, wanajichua, wanafanya hivi, kila aina ya uchafu, uongo, dhambi mbalimbali, na bado wanaenda kuimba. No, huko sio kuimba katika roho, ni kuimba katika mwili. Kuimba katika roho ni kwanza kuwa umeokoka, cha kwanza. Cha pili, kuwa connected, kuwa mahali pa juu, kuwa naye, kufuata ile itifaki yake, itifaki ya unyoofu wa moyo, itifaki ya kukaa naye kwenye neno, kufellowship, kumuwaza yeye, kuomba, sio kwa ajili ukaimbe, kwa ajili kama maisha yako tu ya kila siku. Kwa matokeo yake ni nini? Ni kusababisha mbingu kuwa duniani. Au kusababisha nini? Kusababisha ufalme wa Mungu uwepo duniani. Kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20, utaenda usome kwa kutulia. Utaona walikuwa na vita. Yehoshafati alikuwa amevamiwa na mataifa matatu. Taifa la Israeli, Yuda wakati ukiitwa. Wao walivamiwa na mataifa matatu. Wakalia mbele za Mungu, Mungu tutafanyeje? Mungu akawaambia simameni imara. Hamtaangalia kupigana, nitapigana kwa ajili yenu. Lakini wakaunda praise team. Hiyo praise team ilikuwa imejaa Roho Mtakatifu. Walipokuwa wakimsifu Mungu, mbingu ikashuka duniani. Maana yake nini? Mungu akawapigania ile vita, wakashinda ile vita. Bila kuenda na silaha. Silaha yao ilikuwa ni sifa. Sababu gani? Uimbaji ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu hapa duniani, au ni udhihirisho wa uungu hapa duniani. Unfortunately, uimbaji unadhihirisha roho hata kama sio ya Mungu. Mtu akiimba kwa mambo ya giza, roho atadhihirika kwa giza kwa urahisi sana. Unaona, kwa kujidhabihu kwa mtu wa Mungu, mwimbaji au mwanamuziki, ndio protokali yenyewe ya uimbaji katika roho, na ndio msababisha hiyo. Kae kwenye neno, kae kwenye maombi, kae kwenye maisha ya utakatifu. Kusifu kuna pasa wajua. Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea sasa, uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita. Tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa. Kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima.
Ninaomba sasa unijaze ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen. Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa. Hali ya kuomba, usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima inatilika ndani yako kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Endelea kuomba tu, usiache. Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki utume huu.